Yes, unafahamu ya kwamba Young Africans, mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania, wanatafuta kocha mpya kwa sasa hivi. Bana, ungana mimi tuweze kuzungumza A to Z kile ambacho kimehitajika hususa katika mwaka huu 2025 kuelekea 2026. Na by the way, tuweze kuzungumza kile ambacho kimehappen kupitia hapa Rich Media. Bana, kocha ambaye anahitajika hapa namzungumzia kocha Madagascar, Loumandi Lakoto-Drabe. Bana, majina ya Madagascar kidogo ni magumu kweli kweli, na tuweze kuungana pamoja kuweza kumfafanua kocha huyu. Nikwambia kwamba kabla siendelea kukuambia siri ipi ya kocha huyu mpya, kocha ambaye anafanya vizuri kweli kweli, kocha ambaye aliwahi kufanya vizuri katika finali ya mwisho kabisa, aliweza kukutana na Giant katika timu ya taifa ya Morocco, of course kwa Madagascar dhidi ya Morocco. Na by the way, tuweze kuzungumza A to Z kile ambacho kimefanyika. Nikusii tu endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Bana, tuanze kile ambacho kimehappen. Na by the way, tunafahamu ya kwamba Young Africans kwa sasa hivi wanatafuta kocha mpya. Hii ni mara baada ya kocha Mfaransa namzungumzia Romain Folz kufanya vibaya sana hususa katika ligi ya ndani, lakini pia ligi ya mabingwa. Of course tunafahamu ya kwamba kiu ya mashabiki wa klabu ya Yanga, wenyewe wanahitaji kuona klabu yao inafanya vizuri kweli kweli, klabu ambayo iweze kuwaletea makombe, klabu ambayo iweze kuwaletea magoli mengi, waseme kwamba pila hili ni pila zito kweli kweli. Watu wamekuwa wakifafanua mengi hususa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha mpya, kocha Madagascar Loumandi Lakoto-Drabe, raia kutoka nchini Madagascar. Tunafahamu ya kwamba moja kati ya timu ambayo timu ya taifa ambayo imefanya vizuri sasa hivi ni timu ya Madagascar. Ni moja kati ya timu ambayo ni ya kawaida, lakini pia imeweza kufika katika hatua ya finali. Nafahamu ya kwamba katika nchi ya Madagascar soka lao sio la uwekezaji kwa asilimia kubwa kuliko, lakini pia wachezaji wao wana spirit ya kufanya makubwa kweli kweli. Tunafahamu ya kwamba katika upande wa ligi za ndani zimeonekana kwamba ligi ni dhaifu, lakini pia katika upande wa ligi ya mabingwa nayo timu zao ni dhaifu kweli kweli. Tukizungumzia miundombinu ya nchi ya Madagascar, miundombinu yao ni mibovu kwa upande wa mpira, kwa maana kwamba hawajawekeza, lakini pia wameanza kuwekeza sasa hivi. Kuzungumzia nchi ambayo inafanya vizuri kweli kweli kimataifa, ukose kuzungumzia Tanzania, lakini pia Tanzania haijawahi kufika katika hatua ya finali, lakini pia Madagascar timu ambayo timu taifa ambayo ya kawaida kabisa imefika Madagascar, imefikishwa kwa huyu jamaa jita Lakoto-Drabe. Tunafahamu kwamba ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve. Nimeweza kuamini kwamba huyu kocha anakuja Tanzania, ama kocha huyu yupo Tanzania, ni yupo na yule mkalimani wa Young Africans ambaye ameajiliwa kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kama mtu akiongelea Kiarabu ama Kifaransa, yeye atafsiri kwa lugha ya Kiswahili. So tunafahamu ya kwamba ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Bana, Romain Folz soon as possible tunaweza nikasema kwamba sio Yanga tena. Bana, kwamba Yanga wanazidi tu kumwekaeka hadi kuwafundisha watu waweze kukaa fiti kweli kweli, huku kocha wa Madagascar wakiwa wameweza kusaini naye. Inasemekana kwamba ataonekana pale ambapo ligi imerudi. Bana, ligi imerudi, lakini pia wamekwisha kukaa chini uongozi wa Young Africans kupitia Engineer Saidi ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans. Tunafahamu kwamba ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kile ambacho amekifanya. Sasa kocha huyu nikwambia kwamba niweze kukupa profile yake nzima kweli kweli, the way alivyo, jina lake halisia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Beretwa presenter Rich. Bana, name in home country. Bana, jina lake halisia kabisa anaitwa coach Loumandi Felix Lakoto-Drabe. Bana, tunafahamu kwamba kocha huyu amezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 1965. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 60. Ni kocha ambaye
mtu mzito kweli kweli. Tunafahamu kwamba huyu ni kocha of course naweza ngasema kwamba ana 0.87 years by the way, lakini pia hiyo ni kama terms as a coach. Lakini pia kwa upande mwingine huyu kocha bana elimu yake yani coach license, ana UEFA Pro license, so ni kocha ambaye mwenye elimu kubwa kweli kweli, anaweza kusimama pale ambapo elimu hiyo wanahitaji hawa nikizungumzia CAF. Sasa katika upande mwingine katika mifumo yake ambayo inatumia preferred formation, anatumia 4-3-3 attacking. Umeona bana, 4-3-3 attacking. Umeona bana, so ni moja kati ya mfumo ambao pengine kocha huyu anaona mfumo huu ni uko sahihi kwa upande wake, so ni jambo ambalo ni jema kweli kweli. Na kocha huyu anaonekana kabisa timu yake maarufu ambayo amefundisha ni timu ya taifa ya Madagascar. Umeona bana, shaikuwa kama as a manager, lakini pia sasa hivi amekuwa kocha ambaye kumbuka tunafahamu kwamba huyu ni raia wa nchini Madagascar. So Young Africans wameamua wachukue wa Afrika wenzao. Umeona wanasema kwamba pila la Falls Loman ni pila minuno kwa upande wa pila la huyu kocha wa Madagascar Lomundi la Kotodrabe. Kipa huyu amini kocha huyu pila lake ni pila la katuni. Tunashuhudia pila la katuni katika uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini pia za ndani inasemekana kwamba ameshakwisha kumalizana na klabu hiyo Young Africans. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa kurejea kwa ligi ya mabingwa Young Africans wataweza kumkaribisha Malawi Silver Striker katika uwanja wa mitaa kwao. Lakini pia ni kujuza ya kwamba baadhi ya mashabiki wamekwisha kuanza kuchanga kuelekea katika timu hiyo. So kubwa zaidi kocha huyu amesaini bwana miaka 2 mzito kweli kweli, na ameahidiwa kulipa kitita cha donge nono cha mshahara mkubwa kuliko wa Tanzania wote bana. Nimeambiwa bwana atoe formula zote ambazo pengine yeye ndio anazo, na wenyewe Young Africans wameona kama kocha huyu ni kocha wa maangamizi. Tufahamu kwamba Young Africans walikuwa na deal tena la kumchukua Nasreddine Ben Nabi, lakini pia bila kusahau Sedi Lamovic ambaye yeye yuko pale mitaa ya mitaa ya ndugu zetu wa pale wanaitwa CR Belouizdad. Yeye anafundisha na inasemekana kocha ambaye analipa pesa nyingi kwa pale nchini Algeria. Bana, mimi naitwa Presenter Rich. Hii ni Rich Media. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kufuatilia video za nyuma, kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na